mania goes up and down. Ingeniambia eti unakam nitulize ham wangu wa dhati. Dati yangu ime change tabia kulia usingizi na kutamani kushoto kulia unakuja lini itabasamu tena unanitenda ane kuchukua sijui nani alimtuma maombi ni ati wakati rudi nyuma joni ni kirudi ni kupate kwa nyuma kiti zimeshikana ni ngumu kuvunja but tazama mwili unawahi wapi kwa gari yako wale ambao kabla samahani kidogo kabla ya kutazama mwili ningeomba mmoja wetu atuombe tunaomba sote tunabaki kushukuru tunashukuru masaa haya umekuwa mwema umetuongoza tangu tulipoanza safari kutoka nyumbani ili tumchukue mama yetu mpendwa. Ninakupa sifa na utukufu wakati huu baba. Nasema tunapoenda kutazama mwili, utupe nguvu. Na ninakushukuru kwa sababu ulimchukua akikushukuru wewe. Jina lako lihimidiwe. Uinuliwe Jehova na uendelee kuitwa Mungu. Utupe nguvu zaidi baba. Hata tutakapotamatisha nimeomba hivyo nikiamini kwa jina la Yesu kila mmoja aseme amina. Amina. Yeah.
People tuned in from all over the world. It's a very tough time for humanity. And if you've lost someone, this song is to you. It too shall pass. Okay. At a money could you watch your plot is at a land, when a notice, Akimaulani, Gilia Kati. Missing expensive but worth it. Kwa nini, uli ama kutahangulia. Dati yangu imechange, tabia kulia. Usingizi na kutamani kushoto kulia. Unakuja lini, nitabasamu tena. Unanitenda. Ane kuchukua sijui nani alimtuma. Maombi ni ati wakati rudi nyuma. Joni nikirudi ni kupate kwa nyuma. Kiti zimeshikana ni ngumu kuvunja. But kau na raka, nenda kwanza. Niko na iPad, sija lala. Na usalimie maulana. Hey, kiri salama.
ulini wacha mi bila faham kuwani akoza angalau hey. Ungeniambia eti unakam nitulize ham wangu wa dhati tama zangu zimeni kwa mia mikono Kwanini, uliamua kutangulia, dati yangu imechange, tabia kulia, usingizi na kutamani, kushoto kulia, unakuja lini? Itabasamu tena, unanitenda, ane kuchukua sijui nani alimtuma, maombi ni ati wakati rudi nyuma, joni nikirudi nikupate kwa nyuma, kiti zimeshikana ni ngumu kuvunja, but kau na raka, nenda kwanza, niko na iPad sijalala, na usalimie maulana, kiri salama, Tabasamu,
Maisha ya duniani sitokuona, ila na shukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila na shukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, oh, ila nitasikitika, masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Ila japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila na shukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Tena ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki,
rafiki, rafiki. Dea tiangu ime change tabia kulia usingizi na kutamani kushoto kulia unakuja lini nitabasamu tena unanitenda ane kuchukua sijui nani alimtuma maombi ni ati wakati rudi nyuma joni nikirudi nikupate kwa nyuma kiti zimeshikana ni ngumu kuvunja but kau na raka nenda kwanza niko na ipak sijalala na usalimie maulana hey. Salama
Upendo atabasa Tutaona na baba Definitely someone but I used to you but I great friends Ametupa oh, oh. Bye, rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Kutenda sawa aliyetoa ndo ametoa, ninashukuru oh, oh, ila nitasikitika masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuonoa uchungu oh, oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Tena, tena, tena. Tutaonana tena, yani tutaonana. Tutaonana tena, yani tutaonana.
rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki. Maisha ya duniani sitokuona, ila na shukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana, ila na shukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana. Aliyetoa ndo ametoa, ninashukuru. Ila nitasikitika, masikitiko makuu. Sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Ina afadhali kuondoa uchungu. Ila japo na machozi haya yote yako na sababu. Basi tutaonana.
ila na shukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu basi tutaona na tena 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 Ukijua tunakupenda Nenda rafiki Hatutaki kuagana Nenda rafiki Wewe mtu wa maana Oh rafiki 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 na mwanga pamoja na watakatifu wako huko mbinguni. Tunaomba ayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Raha milele mpe Bwana. Mwanga milele mwangazia kumsikie Bwana.
Ndugu zangu, tuliko kusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa Mungu, alipokea, alipokaa hapa duniani, alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu. Tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko matakatifu, tunapoomba, tumweke udele yetu katika mikono ya Bwana ili Bwana apokee roho yake. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, bali utuokoe maovu. Raha ya milele mpe e Bwana. Wateule wako udada yetu aliyesafishwa kwa maji ya ubatizo na kupakwa mafuta matakatifu. E Bwana, tukuomba. Tukuomba umpokee mbinguni udada yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. E Bwana, tukuomba. Sali kwa ajili ya udada yetu wale wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu, hasa hii familia iliyopoteza mama. E Bwana, tukuomba. Sali kwa ajili ya udada yetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kumpokea katika ufalme wake mbinguni. E Bwana, tukuomba. E Mungu mba wetu na mkombozi waamini wote, usikilize, uijalie roho ya udada yetu maondoleo ya dhambi zake zote. E Bwana, tukuomba. Kwa maombi yetu apate
msamaha aliyotamani hapa duniani. Tunaomba ayo kwa jina la Kristo Bwana wetu. Amina. Raha milele mpe e Bwana. Na Bwana awe nani. Amina. Na Mungu Mwenyezi apende kubariki mwili wako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
kuombe. Mungu, tunakusihi kwa huruma yako, uzitege sikio lako sala zetu, tunazo kutolea kwa ajili ya mtumishi wako, Benedetta, ambaye kwa huruma yako, ulimweka miongoni, mwa watu wa taifa lako hapa duniani, tunakuomba umweke mahali pa amani, na mwanga, na umjalie kushiriki katika jamii ya watakatifu wako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Bwana pande zote. Neno la Bwana.
saburi ya kuitikisana tutaitikia kwa maneno haya. Sala yangu ifike mbele zako e Bwana. Nimekabidhiwa vyote na baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila baba, wala hakuna amjuae baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana amependa kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote
msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nani mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mizigo wangu ni mwepesi. Injili ya Bwana. Sifa kwako Kristo. Uyamuhoye. Amen. Amangana bonsi. Amen. Poleni sana. Nasema pole kwa familia kwa kupoteza mama. Nasema pole pia kwa watoto wake wote kwa uchungu mnaopitia. Juzi nilipoteza dada yenu na leo tena nimepoteza mama. Kwa mwaka mmoja kupoteza watu wazima wawili si rahisi. Inakuwa uchungu sana kwa familia. Naombea sana Mungu awape nguvu, Mungu awape matumaini. Hayo yote ni mambo ya dunia. Kifo ni fumbo. Mnapoketi kwa familia mnajuana wote. Mnacheka, mnakula pamoja, mnaongea. Lakini hatukwangi makini jue kuwa nani ataenda wa kwanza. Huwa tunakaa pamoja, tunakula, tunasherehekea, tunafanya mambo zetu za kifamilia. Lakini chenye kuji kwa kili yetu, kuwa kuna mwenye atafanya nini? Atatangulia. Hiyo ndio fumbo la kifo. Lakini Mungu ako na mpango yake. Mungu ako na mpango yake. Ndio maana hata huyu dada yetu tunasema imekuwa tu mpango ya Mwenyezi Mungu. Na kama Mungu ndiye aliumba watu, kwa nini tena anatoa? Hiyo ni filosofi inasumbua watu sana. Kwa nini? Kama Mungu ni mwema, Mungu anapenda watu wote, lakini kwa nini anafanya anawaacha Mungu mtu afanye nini? Akufe. Hiyo ndio tunaona katika somo la kwanza. Tukiangalia maisha ya Ayubu. Mangaiko ya Ayubu ilitokea kwa wakati mmoja tu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sijasikia sauti. Haleluya. Amen. Mangaiko na shida ya Ayubu kwa familia yake ilitoka siku moja. Na mtu mmoja. Siku moja. Na mtu mmoja. Ona, shetani alikuwa anazunguka. Anazunguka dunia mzima akarudi kwa Mungu. Nimezunguka lakini sijapata mtu wako mwaminifu kama Ayubu. Sema amen. Amen. Alizunguka, alikuwa anazunguka, eh? Eh, anazunguka akapata, akapeleka report kwa Mwenyezi Mungu. Nijapata mtu mwenye ni mwaminifu kwako kama Ayubu. Sijapata mtu mgumu kama Ayubu. Sijapata mwenye anakupenda kama Ayubu. Lakini uniruhusu niende nimtese. Niende nimjaribu. Mungu akamruhusu. God allows. God give us freedom. Freedom, free will to do whatever we want. Ndio maana zile sema kuwa kama Mungu alitumba hapa kwa nini angetoa dhambi? No. Mungu anakuacha hapo duniani, anakupea akili ya kujua hii ni mbaya na hii ni mzuri. Wewe ndio unachagua peke yako. Sasa akamruhusu huyu shetani aende kumjaribu Ayubu. Alipeleka ripoti, alipeleka ripoti nzuri. Akasema sijapata mtu kama Ayubu. Lakini unipee ruhusa leo niende nimjaribu vizuri sana. Mungu akasema kuwa enda lakini usiguze nini? Roho yake. Hapo ndio mahangaiko na shida ya familia ya Ayubu iliingia ikaanza. Kwani shetani alienda kumjaribu. Alipoona kama yeye ni mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu sana, akasema basi wacha nione nianze na mali zake, mifugo zake, watoto wake, nione kama atabaki imara kwa imani yake. Ayubu alikuwa mwaminifu. Ayubu alikuwa anapenda Mwenyezi Mungu kweli. Ona vile shetani amekuja kujaribu tena, lakini hajatoka, hajaacha imani yake Mwenyezi Mungu. Mpaka leo tunaona kuwa kifo imeingia kwa nyumba yake, mpaka yeye amekuwa mgonjwa. Leo analahani, analahani ile siku aliyozaliwa. Akasema ni nisijezaliwa. Siku hiyo nimezaliwa.
Hata hile nilinyonya. Ningejua, singeteseka hivi. Lakini alibaki mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Mpaka mke wake atamwambia, achana Mungu, umtusi, umkane. Kataa. Lakini yeye alibaki mafu. Iko hivi, tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwani shida zetu za familia, shetani anahangaika, anazunguka. The devil is rolling around, looking for someone to devour. Anazunguka. Anatafuta mtu kumjaribu. Sasa yuko hivi wa Kristo. Wakati shetani anazunguka, akikupata wewe, unakuwa kama Ayubu ama unaanguka. Sahihi, shetani ilizunguka katika hii familia. Ilitaka kujaribu hii familia. Vile ile shetani alienda kujaribu familia ya Ayubu, akakuja katoa dada. Leo amekuja tena ametoa mama. Kesho ametoa mwingine. Familia mtabaki na imani kiasi gani? Mtabaki kama Ayubu? Ama nini, mtabaki kama mke wa Ayubu? Kuna watu wawili, kuna mke wa Ayubu na kuna nani? Wewe utabaki kama Ayubu ama wewe utabaki kama mke wa Ayubu? Na kongo chungu, sijui kama ushakaa na mama kwa hospitali, alafu unaona kama anakufa ukiona. Mama yako amekuzaa. Mungu ni mwema. Alafu sema kwamba Mungu yuko kweli. Umeomba, umemkusali uzali, umeleta faada, akamuombea, madaktari wamekuja wakamtibu. Lakini unaona tu kama maisha yake, afya yake inaendelea tu. Inazidi mpaka nakufa kama unaona kwa macho. Unasema kwani Mungu yuko kweli? Mungu ni mwema. Huyo ni mke wa Yuko, anasema Mungu yuko kweli. Kwa nini anatenda haya yote kwa familia yetu? Mungu yuko. Mimi sitaenda kanisa, sitasali tena. Mambo ya kanisa kwa ni bure. Leo tunaitwa kuwa tuwe kama Ayubu. Na pia kama tuko hapa duniani, kama wewe ni Mkristo mwenye amejua Mwenyezi Mungu, lazima usimame imara kwa imani yako kama Ayubu ile alisimama. Lakini cha uchungu sana, ujue kila siku shetani anazunguka. Anataka penye anaingia kujaribu. Lakini mwenye Mungu shetani anajaribu sana ni mwenye anajua Mwenyezi Mungu, mwenye akaribu na Mwenyezi Mungu, mwenye ni mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Hapo ndiyo shetani anajaribu sana. Ndio maana nyingi tunaona kuwa kwa nini familia waende kwa kanisa, wanalea vizuri, kila kitu iko sawa. Lakini sisi tunaenda kanisa kila siku, tunapitia magumu na changamoto na mangaiko. Shetani ana shida vile mtu wake. Mungu ni mwema. Haleluya. Mungu pia tena ana shida na mtu wake. Anapita tu hiyo kwamba sema huyu ni wapi? Wacha niende kwa huyu mwenye baada nipendi, huyu mwenye baada anajua Mwenyezi Mungu, hapo ndiye anakuja. Anaenda kwa familia ya Yuko, familia takatifu, familia imesimama imara kwa imani. Leo imekuja kwa hii familia, leo imekuja kujaribu hii familia. Waliona huyu shetani anatembea sana. Akazunguka sana, akatafuta sana. Akasema wacha nikanyage hii familia. Utabaki kama nani leo? Wakati wote utakao uona lala, utakuwa unatoa machozi ya mama aniacha. Utakuwa unafikiria vile ulikuwa na mama, unaanza kulia. Kama msimu Kristo, ujue kuwa wakati wote umelaumu, umelalamika kwa kifo cha mama, wewe ni mke wa Ayubu. Wewe si Ayubu. Wakati wote umelalamika, ukasema haifai, haingekuwa. Kwa nini? Kwa nini imetokea wakati huu? Wewe ni mke wa Ayubu, mwenye alikuwa anakuwa haifai. Lakini Ayubu alisema, wewe ulipeana, ukafanya nini? Ukachukua. Jina la Mungu fanya nini? Ningeleta wale watoto wake wote wasimame hapa. Alafu wale kama mtu atasema hivyo, eti Mungu alichukua, ulipeana, ukafanya nini? Jina lako bali fanya hivi? Itakuwa gumu. Tukimalizia katika Injili, Yesu anasema kuwa acha kuangaika. Chenye ni kuangaisha, chenye kupea uchungu wa roho yako, umpee. Hiyo mzigo yote, hiyo msalaba yote inakusumbua, umpee. Anasema kuwa wenye wamelemewa na mizigo walete kwangu wapate kupumzika. Wapate kupumzika, sema amen. Amen. Wenye wamelemewa na mizigo mbalimbali ya kifo, ya magonjwa, hasa katika familia, hii mzigo umepata leo ni ngumu sana kwa roho zenu. Mmebeba mzigo kubwa sana na ni uchungu sana kwa roho zenu, lakini Yesu anatuliza, anasema kuwa acha kubeba, uniletee. Ili upate kufanya nini? Kupumzika. Tupumzike kwa Yesu. Imani yote tumwache nani? Yesu. Tumwachie Yesu. Tumwachie Yesu. Mama alikuwa na kiti hapa.
hapa nilikuwa na pasi yake. Sasa tutafakari kwa undani sana. Sasa ameketi wapi? Mungu ni mwema. Sasa ameketi wapi? Ha? Mungu ni mwema. Ameketi wapi? Upande gani? Mungu ni mwema. Unajua alishakuwa na pasi yake mbele ya Mungu, si ndio? Alishakuwa tena alichukua mbele. Eh, unajua watu wanaogopa sana kukua mbele ya gari, karibu na gari, si ndio? Wanapenda kaa huko nyuma. Lakini huyu alichukua mbele, karibu na gari. Karibu na gari. Sasa huko alishachukua nafasi yake hapa duniani kitambo. Penye aliketi, sasa hivi ameketi mbele ya nani? Na vile alikuwa anapenda misa sana, hata leo anashiriki hii misa yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mama alikuwa anapenda misa sana. Ilikuwa kwa damu yake, ilikuwa kwa maisha yake. Angekosa mzuri sana. Alikuwa anapokea Kristo kila siku. Kila Jumapili alikuwa anapokea nani? Kristo. Kuna siku moja mzee kuja kwangu. Aniambia kuwa, "Father, nataka uniruhusu nirudi kwa sakramenti kuomba kupokea." Nikamuuliza, "Uko na mke wa uko na wanawake wangapi?" Akasema wawili. Sasa kanisa hairuhusu mwenye kuna wanawake wawili wafanye nini? Lazima ukue na mke mmoja ufunge naye ndoa. Akasema, "Father, mimi penye nimefika naona tu nibaki peke yangu." Mungu ni mwema. Nikasema kuwa wewe utaniambia peke yako, enda walete wote wakuje hapa tuonge kwa hiyo bisi. Kweli Jumamosi iliyofuata walikuja asubuhi. Akakuja na wale walimu wake wawili. Eh, mzee akakuja nao, wakaingia kwa ofisi. Nataka muone hii imani wenye hao walikuwa nayo. Akawaleta, tukakaa pamoja. Tukaanza kuongea. Akamwambia kuwa huyu ndugu yetu alikuja kwangu anataka kupokea. Lakini mjue kuwa alikuwa na nyinyi nyote. Lakini leo anajitenga, anasema kuwa anawaacha. Anabaki na nani? Na Yesu. Mmekubali? Huyu mama alipiga makofi akasema, "Kada, kama inakuwa hivyo, asante kwa nani?" Haleluya. Amen. Haleluya. Nikamuuliza yule mdogo, "Wewe unaonaje? Abaki na wewe ama aache huyu?" Yeye akasema, "Si yeye ndiye amue peke yake." Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni alikuwa na roho safi. Alikuwa na roho safi. Kwanza, kwa nini alikuwa na roho safi? Alikubali mume wake aoe mke mwingine akae na yeye. Wenye wako na waleko. Nini ndio safi? Mungu ni mwema. Haleluya. Eh, mama mkubwa ukiona kama bwana ameoa mke mdogo, anakubali anaishi na yeye kwa amani, huyu ni roho safi. Hapa imeandikwa heri wenye roho safi kwa kuwa watamwona nani? Ameona nani? Alikuwa roho safi. Anakubali mume wake kane mwingine? Mungu ni mwema. Haikumpea uchungu. Ona ile sifa kubali kuwa aendelee. Kama amekubali kubaki na Yesu, abaki na nani? Huyu mama angekataa. Angekataa mwambie kuwa hakuna yeye mkubwa angepokea. Lakini aliruhusu ili aendelee kupokea katika kanisa. Imani aliyokuwa nayo, upendo aliyokuwa nayo kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa familia yake. Leo tunaona sifa nyingi alikuwa nazo hatuwezi taja. Lakini tuombe, bila alikuwa mpole, alikuwa karibu na Mwenyezi Mungu, hata sisi tupige mfano wake. Wewe wakati huu sahihi ukikufa, tutakuleta hapa. Tutakuombea hapa kweli. Wacha kusema yeye matendo zako. Matendo fanye nini? Ionekane. Mungu ni mwema. Ulime haja sahihi, matendo fanye nini? Ionekane. Imani bila matendo ni nini? Tuombe. Tumekuwa watakatifu wote kama tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, mpaka ile siku tukienda kwa Mwenyezi Mungu, tunapokelewa, tunaombewa, tunataka karibu na Mwenyezi Mungu. Wakristo wanatusalamu wakituombea kila siku. Leo tutafakari juu ya maisha tunapoishi hapa duniani, tukijua kuwa mahangaiko ya familia inatokea na majaribu ya shetani. Kwani wakati wote unaona kama unajaribiwa kwa mambo mengi kwa familia, usimpe shetani nafasi. Anakuja kwa njia zote. Kila kitu yeye anakuja kubomoa. Anakuja kuharibu. Anakuja kutoa.
usikuwe kama mke wa Yuda. Na pia tuwe kwa makini sana. Shetani is rolling. Anatembea. Is going around always. Kila mara anatembea, anafuta nafasi ya kuingia. Zimpe nafasi kama Ayubu. Tuombe udele yetu leo apokelewe mbele ya Mwenyezi Mungu na pia pendeze Mwenyezi Mungu. Na tuombe kama familia, ili uchungu yote na magumu yote mnapitia wakati huu muachie Mungu. Amesema tumuachie. Ili tupate kufanya nini? Kupumzika. Na kweli watu nasema kitu. Mnaniona? Mnaniangalia? Mnaniona? Kuna kitu watu nasema kila siku. Mtu akikufa, apumzike kwa nini? Amani. Apumzike kwa nini? Amani. Na wanapumzika kwa amani kweli? Haleluya. Amen. Wanapumzika kwa amani kweli? Mungu ni mwema. Apumzike kwa nini? Kwa amani. Haya, wewe ukikosa hiyo utapumzika kwa amani? Hakuna. Mungu ni mwema. Kama uko na amani hapa utapumzika kwa nini? Kwa amani. Kama uko na upendo na jirani zako utapumzika kwa nini? Kwa amani. Kama wewe ni mgomvi, wewe hauna amani, hautapumzika kwa amani siku dakani. Mungu ni mwema. Mfano. Lazaro na nani? Na tajiri. Mungu ni mwema. Tajiri alikufa, tukasema pumzike na amani. Alikuwa na amani. Alikuwa na amani. Nahangaika huku, uleketa maji, uniwekeka ulimi, inachomeka. Hakuwa na amani. Jua kuishi maisha ya nini? Ya amani. Lazaro alikuwa naishi kwa amani karibu na Mwenyezi Mungu. Apumzike kwa amani. Mungu ni mwema. Utapumzika kwa amani? Bila mnagombana, utapumzika kwa amani? Kama kwako, kwa familia yako ndio hauna amani. Hauna amani. Alafu ukikuwa utakuwa na amani. Ukikuwa na amani sahihi, ukikuwa utapata amani ya milele. Huyu dada yetu alikuwa mpole. Alikuwa na yani alikuwa na amani yake kila mahali, alichukua nafasi yake, alikuwa na kiti kwa amani mbele ya Mungu. Hata sisi tutakuta nafasi mbele ya Mwenyezi Mungu kama bado tuko hai, kama tunaishi, lakini tujaribu sana ili tupumzie kwa amani siku moja, tuanze amani yetu wakati huu. Usingoje mpaka ukufe ni watu wasema apumzie kwa amani. Mimi kama mimi ni father, nitakuwa nazika watu, mtakuwa mnaandika historia yake. Kama alikuwa mlevi, kama alikuwa mgomvi, kama alikuwa anagombana watu, kama alikuwa anapigana mambo ya shamba, alikuwa anapigana mambo ya ulimwengu, alikuwa mwizi, mnaniandikia hapo. Mungu ni mwema. Hakuna maana ya kudanganya, tuseme apumzike kwa amani, hakuwa na nani? Amani. Raha milele mpe e Bwana. Tunyamaze na tumuombee dada yetu kwa roho zetu, ili Mungu amsamehe dhambi zake zote na Mungu ampokee huko mbinguni. Na pia tuombe familia ili Mungu awafariji, Mungu awape neema, Mungu awape nguvu, Mungu awape matumaini, Mungu awalinde ili wajue kuwa hakuna dada yetu atapotea, amene kwa Mwenyezi Mungu. Yesu ametuambia kuwa hii mahangaiko yote tunapitia na magumu tunapitia wakati huu katika hii familia, hii mzigo ni kubwa, msibebe peke yenu. Mwachie Mungu ili mpate kupumzika, mpate kuona raha na amani ya Mwenyezi Mungu. Tumwachie Mungu kila kitu ili afanye kazi yake bila napenda. Anajua hayo yote, anajua penye ametoa, yeye ndiye anajua kwa nini ametenda hayo yote. Mungu awafariji na kila siku mtembee katika mwanga wake. Napokea roho ya udada yetu huko. Tunaomba hayo kwa njia Kristo Bwana wetu.
ulimwengu, eli yao waliandikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona. Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Kwa majina ni Sabina Werema, mwenyekiti wa kigango cha Nyametende.
padri, kanisa lote, waombolezaji wote. Hamjambo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeshukuru kwa ibada, tumeshukuru kwa msaada wenu, wale wote mmenyosha mkono. Tunashukuru kama familia, tunashukuru kama kanisa, wahusika wote, Mungu awabariki. Hatutakuwa na mengi kama familia, tuko na kesho ya kuongea, kwa sababu ya wakati, tuongee kesho. Asante. Wetu kanisani, chenye tumefanya leo, alibatizwa mbele ya tari. Tumekuja, tumlete Mwenyezi Mungu, ili chenye Mungu alianza kwa maisha yake, afanye nini? Umefanya vizuri, Mungu awabariki na tuzidi kumwombea ili roho yake iingie mbinguni. Kwa familia tunasema pole sana, lakini hata mimi nataka nimesema nipe pole. Nimepoteza mtoto wangu, si ndio? Sasa huyu mtoto wangu alikuwa anapenda kanisa. Alikuwa anapenda pia Ekaristi, alikuwa anapenda misa sana. Familia nilisahau, lakini inafaa mimi mama ashiriki chenye alikuwa anapata nini? Anapenda. Chenye alikuwa anaishi. Mara nyingi kwa matanga huwa watutoi Ocean Divide, lakini huyu mama lazima mtoe Ocean Divide ili hiyo misa tunapoadhimisha, hiyo sakramenti tutatoa hapo, nitoe kwa misa yake apokee chenye alikuwa anafanya nini, anapokea. Tumeelewana? Inafaa tutoe Ocean Divide kesho ili apokee chenye alikuwa anashiriki. Tafadhali nimeomba tu kwa heshima, kama uko nayo mpange mapema, labda sibuhi niende tayari.